Don't just criticize. Don't say kila kitu tawe, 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 without a solution. You must give a solution. Kwa sababu there is a problem, ama hakuna shida. Iko shida ama hakuna. Iko shida ama hakuna. Suluhisho inatakikana haitakikani. Inatakikana haitakikani. Sasa hii tawe ni solution. It's not a solution. Hiyo ni kupotosha watu. Wacha tukue watu wa kuongea ukweli, watu ya kusaidia wananchi, watu ya kuwa watu ya kutengeneza, na situlete siasa ambaye hawezaidia. Na kiongozi wa nchi amefika hapa. So once you are leader, ukifika hapa, provide a solution. Don't create a more problem than that was there. Wewe simama, sema solution yangu ni hii. Hawa wananchi wasikie, rais asikie. Tumekubaliana? Mimi watu ya Bungoma nataka niseme asante. Unajua nyinyi ndio mlichagua huyu rais. Mimi sikuwa nimefika hapa, lakini mlipomsaidia mimi nikaponea hapo katikati, nataka niseme asante. Si ni mzuri kusema ukweli? Nyinyi ndio mlinisaidia. Kwa hivyo rais akisaidia nyinyi, mimi niko na furaha kwa sababu nyinyi ni watu wazuri. Kwa hivyo mimi ningetaka mnisaidie tumkaribishe kiongozi wa nchi hii, Rais William Samoei Ruto, kwa makofi akuja atuzungumzie. Asanteni sana, tafadhali tuketi chini wale mko na viti. Thank you very much. Waheshimiwa viongozi wote wenzangu, ndugu wakulima, wananchi wa hapa Bungoma, mjambo. Nzoia mulembe. Mulimu oyo. Muli baramu. Bwana Yesu asifiwe. Ebo mnisalimie hivi hewani. Basi kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi tumefika hapa kampuni yetu hii ya Nzoia. Na nimefurahi sana kwamba leo tumepata hii nafasi ya muhimu ya kuongea na wakulima pamoja na wafanyikazi wa kampuni hii ambayo ni kampuni ya muhimu sana hapa Bungoma County. Wacha nichukue nafasi hii ya mbele. Nilikuja hapa Bungoma, nikaomba kura zenu, mkanipatia, mkatuongezea maombi nyingi, Mungu naye akatupatia ushindi. Mimi nataka niseme Bungoma, asante sana kwa kura zenu. Narudia tena kusema Bungoma, asante sana kwa kura zenu. Na vile niliwahakikishia ya kwamba Kenya tutabadilisha, na nitafanya bidii kuhakikisha ya kwamba Kenya yetu tunaipanga vizuri, ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba Kenya inasonga mbele. Hatua yetu ya kwanza, tulikubaliana tuache kuagiza chakula kutoka nje. Njia ya kuondoa njaa, njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kuzalisha chakula hapa Kenya. Tuzalishe mahindi, tuzalishe miwa, tuzalishe kahawa, tuzalishe chakula zile zingine zote, mchele, ngano na zile zingine. Ni kweli ama si kweli? Na kazi yangu ya kwanza mwaka uliopita, kwa sababu ya umuhimu wa kuzalisha chakula Kenya, ilikuwa ni kupunguza gharama ya mbolea. Ile mbolea ilikuwa inauzwa 7,000, leo hii inauzwa shilingi 2,500. Nikisimama hapa, tuko na malori hapa nje ambayo imebeba mbolea ya Bungoma. Mwaka uliopita tulileta mbolea hapa 3,500. Mwaka huu tumeleta mbolea 2,500. Na tutakuwa na malori karibu 100 ambayo itabeba mbolea yenye inakuja hapa Bungoma County. Nia yangu ni kuhakikisha kwamba mkulima wa mahindi, na nyinyi nataka niwapongeze, nyinyi ni wakulima muhimu wa zalendo. Mumetusaidia kuzalisha chakula Kenya. That is why Bungoma is a food surplus county.
Mimi nataka niwaambie wakulima wa miwa pia. Hiyo kupunguza